Mimi wana MC, kabla sijaanza nataka kumpatia Omari dakika moja tu. Omari, hebu njoo zungumza na watu wa hii dakika moja mbili tu, kwa sababu mtu nao umeenda. Dakika moja mbili. Watu wa KYU, mamama, mababa, watoto, hamjambo. Nasikitika sana ya kwamba sikuwekwa katika programu hii, lakini hiyo ni maneno vile walopanga wenyewe. Lakini nimesema asante sana mheshimiwa kwa kunipatia hizo dakika zako uligawia kunigawia mimi, hata kama dakika mbili, nasema asante sana. Sasa nafikiri kumezungumzwa maneno mengi hapa sana, na yote ni maneno ni mazuri, maneno ya maendeleo. Lakini sasa tumesema ya kwamba, yani mimi nasema ya kwamba si vizuri kupikwa biryani bila kuwa na kitumbari ndani, ama kupikwa pilau bila kuwekwa kitumbari. Lazima kitumbari iwekwe, au sio namna gani? Kwa sababu yote haya hayangekuja kwamba aitwe mheshimiwa ama aitwe nani ama aitwe governor ama aitwe rais, lazima tulipitia kitu kinaitwa siasa ndani yake. Kwa hivyo hatuwezi kufanya mkutano sisi tukasema mkutano huu si wa siasa, hatuwezi kugusa siasa. Lazima tuguse kitumbari, lazima tutie ndani yake. Kwa sababu siasa wenyewe waliounda hii serikali sasa hivi wako katika makanisa wanapiga siasa, hata katika mazishi makaburini wanapiga siasa. Kwa nini sisi na sisi hatuwezi kuonja kidogo? Lazima tuonje kidogo. Mimi dakika zangu nimetengewa ni kidogo, lakini nilikuwa kwa maneno marefu sana. Lakini mheshimiwa, tafadhali nakuomba na kusihi kidogo, nipe nami pumzi kidogo. Mimi nimepigiwa simu hapa na nkaole mwingine, mnaelewa, simu nyingi nimepigiwa ya kwamba mimi nimeramba kwa mheshimiwa. Mimi nimeramba kwa mheshimiwa, lakini wacha niwape story kidogo, pengine mnielewe na mheshimiwa na wale ambao mko hapa na mheshimiwa. Huu mheshimiwa mnaona pengine ni sura mpya, leo hii niko na yeye, lakini hii kwake yeye mimi si sura mpya. Huyu bwana huyu muona yeye kabla hajaingia katika siasa, sisi tulikuwa katika siasa, yeye alikuwa kwa ofisi yake inaitwa Bima Tower juu, ana kampuni ya kukodisha majumba. Akinita hapo tukishauriana naye mambo ya biashara, huyu bwana huu ndo tunajuana hapo. Bwana huu tuliingia katika siasa ya mheshimiwa Muhammad Hashim. Tukaenda naye, tukazunguka naye kufanya siasa Majashimu, yeye ndiye alikuwa kwa financial wetu wa pesa. Bwana huu alipomaliza siasa na Majashimu, akaja kanambia Umari, nimetembea lakini watu wamaniona kwamba mimi nitakuwa mtendaji zaidi kuliko hata mheshimiwa Muhammad Hashim. Sasa mimi je, mimi nasimama sasa kidete. Nikamwambia hilo ni wazo nzuri, na wazo nzuri mtu hawezi kulipinga, lakini katika lidau haliwezi makapteni watoroke. Isi tuate huko Muhammad Hashim tufue mai. Bana huyu tukagana, tukamaliza safari ule. Safari ya pili ni ajuzi. Bana huu pia mimi sikuweko, nilikuwa bado kwenye upinzani, kwa sababu kulikuwa mambo madogo madogo yanatetriza, na nikamwelezea bana huu na akana understand. So hukuniona hata siku moja nikipiga siasa zangu au katika jukwaa kumshambulia bana huu, kwa sababu ni mtu ananelewa na mtu nilimheshimu katika siasa zangu, nisimtaje katika mambo mengine ya kiupuzupuzi ama ya kumtia mambo mabaya. Sasa bana huyu hakunirambisha, lakini ni wiki moja au mbili ameniita ofisini kwake Mombasa, akanambia bana Omari, ilipobaki sasa hivi mimi ni mbunge na hakuna tena siasa. Siasa ni miaka mitatu sijui mine takakuja,
lakini wewe nimekufahamu kama ni kiongozi. Wewe una watu wako, wewe una marafiki zako, wewe una jamii zako. Njoo tupane handshake, tufanye kazi ili uweze kuwasaidia watu wako. Kwa hivyo aliponitoa, aliponiambia mambo kama hayo, nikaona handshake ndio inaendelea katika Kenya hii. Juu wale watu wetu wakubwa ambao wameunda serikali hii wamepeana handshake na mambo yanaendelea mbele. So kwa hivyo na sisi tukifanya handshake na mheshimiwa kutafuta maendeleo, kuna shida gani? Unaambiwa na ramba, tunaramba kitu gani? Kwa hivyo sasa kuanzia leo mheshimiwa, mimi nakwambia hapa uwanjani ya kwamba mimi si peke yangu nimekuja kukupa handshake, na kupa handshake na wale wapinzani wangu wote ni waone hapa na ukuta. Bana bana, njoo hapa tu handshake. Mheshimiwa Ubana Mbana, kama unijua kama kuna kura alipijua Abadi zilitoka Ngomeni, mambia kusitie kama ni staff of ngapi utazipata kwake tundu cho kidogo cha Abadi. Shikana naye na umtambue sawa sawa. Nimekupatia huyo kwenye handshake. Fanya kazi na yeye. Swali yuko wapi? Come out. Sasa kwa mheshimiwa, mheshimiwa huyu anaitwa Swalehe Salimu, alikuwa kwenye upinzani tukiwa kongome yake pamoja. Hawa ndio wazee wangu tulijenga serikali yetu ya kukupinga hapo. Mamwenye kuku wapi? Abuji kwapi? Toka huku bana wewe. Shali shedi mwenye wangu kwapi? Come out. Njoo hapa. Njoo ni mpa handshake. Fanya kazi kwa mheshimiwa. Mpatie mheshimiwa. Hiyo unapewa handshake. Wewe umefanya kazi. Umeshaona bana? Eh bana eh. Wewe umetufanyia kazi kia hiyo. Amefanya kazi mheshimiwa. Kwa hivyo niko na wazee wangu hapa. Ndio ru niko kwa wapi, mbona natizama tu hapa? Ndio tu handshake kwa mheshimiwa. Santa Simba. Eh? Sasa kuna mwingine timu yangu bana mheshimiwa, na kuomba na kusihi, hii ni timu yangu, nilikuwa kwako nikipambana na wewe kwa ushindani, lakini wamenambia madamu umekondwa kwa mheshimiwa, sisi hatuna tena komanda na sisi tuko tayari kukufuatilia. Huu ndio mzee babu, huu ndio mzee babu, chuma cha nguvu hichi. Mama yendo to handshake to mheshimiwa. To handshake. Ufanye kazi na mheshimiwa. Walau. Useme. Ndio. Daudi hao. Toshaga. Hao. Sala la habibi mwana. Na hii ndio mimi nilikuwa komanda wao wakati wa ushindani, nimekukabidhi hii itakuwa kwako na second mfanye kazi na wao hao. Si mimi.